Sara aliamka akitabasamu. Sara alivuta pumzi kwa nguvu. Kisha kuketi kitandani akitabasamu. Sara alimtizama mbwa pembeni ya kitanda na alimuona bado alikuwa amelala usingizini. Sara alitabasamu na kujiuliza ni kwa nini alijihisi kuwa mwenye nguvu na furaha tele. Sara alienda bafuni kuoga akijiandaa kwenda kumpeleka mbwa wake hospitali ya wanyama kwa ajili ya chanjo. Lisali moja baadaye, Sara alitoka nje akiwa amekwisha jiandaa na kwenda kufungua geti akifuatwa na mbwa nyuma. Sara alifuata gari lake baada ya kufungua geti na kwenda kufungulia mbwa mlango wa gari wa mbele. Mbwa alirukia ndani ya gari na Sara alicheka kwa mshangao. Sijui unanisomaga akili, Sara alisema akitabasamu kisha kufungua mlango wa gari. Sara naye aliingia ndani ya gari lake na kulitoa nje ya geti. Sara alimuona mtoto wa jirani akipita na kumuita. Joe, naomba nisaidie kurudishia geti langu, Sara alisema, na mtoto huyo aliganda akimtizama mbwa aliyekuwa ndani ya gari. Mtoto huyo alikimbilia getini kwa Sara na kulifunga. Sara aliendelea na safari yake. Dakika kadhaa baadaye, Sara aliwasili hospitali na moja kwa moja alienda kwa daktari aliyempigia simu jana yake. Tutamwogesha, tutampima na kumchuma chanjo zote anazozihitaji, daktari alisema akimtizama mbwa aliyekuwa ameweka kwenye meza. Sara alipapasa manyoya ya mbwa kisha kulipa hela kwa ajili ya huduma za mbwa. Nitakuja kukuchukua baadaye, Sara alisema akipapasa manyoya ya mbwa kisha kuondoka. Mara baada ya Sara kuondoka, macho ya mbwa yaling'aa rangi nyekundu na daktari aliganda akiwa amebaki macho wazi. Mbwa alibadilika na kuwa Asmodeus aliyevaa suruali ya jeans nyeusi na shati jeusi lililoachwa vifungo vitatu wazi. Umemtibu mbwa, ana afya nzuri na umemwacha apumzike mpaka aje kuchukuliwa, Asmodeus alisema akimtizama daktari na macho ya daktari yaling'aa rangi nyekundu. Asmodeus alipotea na daktari alirudisha fahamu na kuendelea na shughuli zake. Sara aliingia kwenye supermarket ilikuwa karibu na hospitali ya wanyama. Sara alichukua kikapu cha matairi na kuanza kuzunguka kununua vitu kwa ajili yake na kwa ajili ya mbwa wake. Asmodeus alitokea kwa nyuma ya Sara na kuanza kutembea taratibu akimfuata Sara nyuma. Watu walipishana na Asmodeus lakini hakuna mtu aliyemuona. Sara alitembea taratibu akichagua vitu na kusalimiana na watu waliojuana nao. Asmodeus alibaki hatua chache nyuma akimtizama kila kitu anachofanya Sara. Sara alimaliza kununua vitu na kwenda sehemu ya kulipia. Akiwa amesimama kwenye mstari wa kulipia, alihisi mtu akimgusa begani. Sara aligeuka na kutabasamu baada ya kumwona mwanaume aliyesoma naye chuoni.
Mambo, Sara. Mwanamume huyo alisalimu akitabasamu. Poa, Nelson. Sara alijibu kisha kugeuka na kukumbatiana naye. Asmodeus alimtizama Nelson kwa hasira, macho yake yaking'aa. Sijakuona siku nyingi sana. Kama huna ratiba sahihi, nilikuwa naenda kupata kifungua kinywa kwenye ule mgahawa wa pale. Nelson alisema akinyoshia kidole kwenye mgahawa uliokuwepo kambo ya barabara. Sara alitabasamu na kukubali kujumuika naye. Asmodeus alikaza macho akiwatizama kwa hasira. Dakika chache baadaye, Sara na Nelson waliwasili kwenye mgahawa uliokuwa karibu na supermarket. Waliketi pamoja na kuagiza kifungua kinywa kisha kuendelea kupiga story. Nasikia unagombea umea. Hongera sana. Ninahisi utashinda. Nelson alisema na Asmodeus alitokea nyuma yake bila mtu yoyote kumuona. Asmodeus aliketi kwenye kiti mezani akiwatazama kila kitu na kuwasikiliza. Asante sana. Ila tuombe Mungu nishinde. Angalau nitapata kitu cha kuniweka bize. Maisha yangu yamejaa upweke tu. Sara alisema na vyakula vyao viliwasili. Mpweke? Nilisikia umeolewa. Nelson aliuliza na Asmodeus alimkazia macho vibaya. Sara na Nelson walianza kula chakula chao. Ndoa yangu ilivunjika vibaya sana. Hata tuongei tena. Sara alisema kisha kuendelea kula. Pole sana. Hata ndoa yangu mimi imevunjika mwaka wa pili sasa. Kuishi mwenyewe ni upweke sana. Nelson alisema na Sara alitabasamu kwa aibu. Asmodeus alimtizama Nelson vibaya na Nelson alianza kukohoa kwa kukabwa na kupaliwa. Sara alisimama kwa haraka na kwenda kumsaidia Nelson. Asmodeus aliacha kumtizama vibaya Nelson na Nelson aliacha kukohoa. Du, asante sana. Nelson alisema akipumua kwa nguvu kisha kucheka kwa aibu. Umenishtua kweli, Sara alisema akirudi kukaa. Sijui nimepaliwa vipi. Ila ili kukuonyesha shukrani zangu kwa kunisaidia, ninaomba nikutoe leo tukaangalia movie pamoja. Nelson alisema wakiendelea kula. Asante sana. Ila nikionekana nimetoka na mwanaume, watu watanisema. Na jinsi ninavyogombania umea, watanitafutia kila sababu. Kama una movie nzuri kwenye CD au flash, unaweza kaja kwangu tukatizama pamoja. Sara alisema akitabasamu. Bado uko pale? Nelson aliuliza na Sara alitabasamu. Ndio. Sara alijibu akitabasamu. Nitakuja leo jioni na movie. Nelson alisema na Sara alitabasamu kwa furaha. Sawa, nitaandaa popcorn. Sara alisema na wote wakaendelea kula, wakaendelea kupiga story. Asmodeus aliwatizama vibaya kisha kupotea ghafla. Sara alisikia message ikiingia kwenye simu yake. Alifungua message hiyo na aliona Edward amemtumia ujumbe uliosema Eliza amefariki dunia, akiambatanisha na picha za mwili wa Eliza ulivyokutwa. Sara aliacha kula kwa mshtuko, akibaki mdomo wazi kwa mshangao.
Edward alituma message nyingine inayosema kuwa Eliza inaonekana ameuliwa na mnyama pori mkubwa, labda simba au chui. Vipi? Nelson aliuliza akimtizama Sara aliyekuwa ameganda akimtizama simu yake. Sara alimonyesha Nelson simu yake na wote walishtuka. Baada ya kupata kifungua kinywa, walipiga story muda mrefu na Sara na Nelson walibadilishana namba za simu. Baada ya kuachana, Sara alirudi hospitalini na moja kwa moja alienda kwenye ofisi ya daktari aliyemkabidhi mbwa wake. Madam Sara, mbwa wako tumemtibu na ana afya nzuri sana, daktari alisema mara baada ya Sara kuingia kwenye ofisi. Nesi aliingia kwenye ofisi ya daktari akiwa amembeba mbwa wa Sara aliyekuwa amevalishwa cheni shingoni. Sara alimbeba mbwa wake kisha kushukuru na kuondoka. Akiwa amembeba mbwa wake, Sara alienda nje mpaka sehemu aliyopaki gari lake na kufungua mlango, kisha mbwa alirukia ndani. Sara naye aliingia kwenye gari akitabasamu. Siamini nimekutana na mwanaume anayetaka kuwa na mimi. Kumbe sijazeeka bado eh? Sara alisema akiwasha gari kisha kujitizama kwenye kioo. Ghafla Sara aliona sura ya Asmodeus kwenye kioo akiwa amekaa kwenye kiti cha nyuma. Sara aligeuka nyuma na kutizama kiti lakini hakuona mtu. Sara aliwasha gari na kuanza safari ya kurudi nyumbani. Asmodeus, popote ulipo, mimi siwezi kuacha kuwa na mwanaume kisa wewe. Mimi ni binadamu na ninahitaji kuwa na binadamu mwenzangu. Sara alijisemea mwenyewe akiendelea kuendesha gari. Mbwa aligeuka na kumtizama Sara kisha kuendelea kutizama mbele. Dakika chache baadaye, Sara aliwasili nyumbani kwake na kushika kwenye gari. Sara alishusha vitu vyake kisha kumshika mbwa kwenye mnyororo na kuingia naye ndani. Sara aliweka vitu mezani kisha kusikia message ikiingia kwenye simu yake. Sara aliona message kutoka kwa Nelson ikimuuliza anapendelea movie za aina gani. Sara alitabasamu na kumjibu message Nelson akiketi kwenye kochi. Sara alianza kufanya usafi akijiandaa kumpokea Nelson na mbwa alikaa kwenye kochi bila kufanya chochote siku nzima. Jioni Sara alibandika popcorn jikoni na kuanza kujiandaa. Sara alimchukua mbwa wake na kumfungia kwenye chumba cha wageni ili asije akamsumbua akiwa na Nelson. Baki huku, umesikia? Nimekuwekea chakula na maji hapo, utulie, Sara alisema kisha kufunga mlango. Mbwa alilalamika na kukwangua mlango kwa uchungu. Sara alijisikia vibaya lakini hakumfungulia. Sara alisikia honi getini na kwa haraka alizima jiko na kutoka nje.
Sara alimuona Nelson akiwa kwenye gari lake na kumfungulia geti kwa haraka. Nelson aliingiza gari ndani na kulipaki uani kwa Sara. Sara alibaki akifunga geti lake na ghafla Asmodeus alitokea kwenye kiti cha mbele cha gari la Nelson. Asmodeus alimshika Nelson kwenye paji la uso na Nelson alifunga macho na kulala usingizi. Asmodeus alibadilika na kuwa kama Nelson hadi mavazi aliyokuwa amevaa. Asmodeus alishuka kwenye gari na kuanza kumfuata Sara. Karibu, Sara alisema mara baada ya kufunga geti na pamoja waliingia ndani. Nimeleta movie ya Titanic. Najua utakuwa umeshaiangalia, lakini nimeona sio mbaya kama tukirudia tena. Nelson, ambaye ni Asmodeus, alisema na Sara alitabasamu kwa furaha. Umejuaje? Naipenda sana hii movie. Sara alisema akipokea CD kutoka kwa Nelson na kuweka kwenye deki yake. Sara alienda jikoni na kuweka popcorn kwenye chombo kisha kurudi sebuleni na kujumuika na Nelson wakitazama television. Taratibu waliendelea kutizama movie wa kila popcorn. Movie ikiendelea, Nelson aliweka mkono kwenye bega la Sara. Sara alimtizama Nelson akitabasamu kisha kujilaza kifuani mwa Nelson. Wakiendelea kutizama television, Sara alijihisi mwenye furaha moyoni. Sara aligeuka na kumtizama Nelson akitabasamu. Sara alimshika mkono Nelson na kusimama. Nelson naye alisimama na Sara alitembea kuelekea chumbani wakiacha television ikiwa inawaka. Sara aliingia na Nelson chumbani kisha kuketi kitandani. Nelson alifunga mlango na kumfuata Sara. Nje, upepo mkali ulikuwa ukivuma na Nelson alibaki kwenye gari lake akiendelea kulala.